unajua kuna vitu ingine inaanza hivi tu kimchezo mchezo, lakini baadaye inageuka inakuwa national disaster. Hii maneno ya Hasura versus Dynasty sasa imesambaa, imeingia sasa mpaka huko vijijini, na wakati inafika huko imeweka watu ghadhabu na chuki ambayo hata haieleweki. Juzi tuliona watu wa bodaboda huko Rift Valley walichoma gari ya mzee ambaye alikuwa ametoka kupeleka mtoto wake shule. Akakuja akapata ka accident kidogo, watu wa pikipiki wakaungana haraka haraka hapo, wakachoma gari yake wakishout, tuchome dynasty, tumaliza dynasty. Sababu hao watu wa pikipiki wanaona mtu wako na kagari, wanaanza kumuita dynasty. Jana roli imechomwa tena huko huko Rift Valley. Mzee amechukua loan, anataka kufanya biashara ya nyama. Ameenda huko ndani kabisa amenunua ng'ombe. Accident kidogo na watu wa pikipiki wakachoma roli na ng'ombe yote hapo ndani. Kwa dukina ngopi juzi, watu walikatakata na wakaua ng'ombe za mtu fulani hapo jirani. Sababu ati hizo ng'ombe zimeruka fence, zimeingia kwa neighbor, zimekula shamba. Anaitwa Dynasty hapo sababu anakamua lita 20 anapeleka pale kwa daily. Ng'ombe zake zikauawa in the name of hawa ma Dynasty. Wanataka kuagamiza mashamba yetu na kile na ile mimea iko kwa mashamba yetu. This thing. Sasa sio maneno ya ati maskini na familia za kina Kenyatta na Moi na Odinga. Imekuja mpaka manyumbani. Unapata ndugu yako anaona umejiendeleza, umejiinua kimaisha kidogo, anaanza kukuita Dynasty. Anaanza kukuchukia, familia zinagawanyika. Wewe kaa hapo, endelea kuita watu Dynasty. Iko siku hii maneno hata wewe itakufikia. Utajikua karoni ununue kagari. Maneno haya kidogo itokee hapo. Kabla hata uambie vijana wewe ni Hazara Nation, wewe ni supporter wa Ruto. Maneno yako yote na kagari yako hapo na familia yako hata ikiwa ndani ya hiyo kagari watakuwa wameichoma. Hii ni kansa na ya chuki ambayo tunafaa tumalize as early as now. The Hasura versus Dynasty thing inataka kuincite class war. It is no longer about inspiration. This is incitement between the haves and the have-nots. This is war.